ama wananchi, citizens wa taifa la Kenya. Hii Kenya sisi ndio wenyewe. Na tusingoje mtu mwingine ama tusitarajie watu wengine wakuje washughulike na mambo ya taifa letu la Kenya. Mambo ya taifa letu la Kenya ni mambo yetu kuyashughulikia. Sisi ndio tutajenga hii nchi. Sisi ndio tutafanya hii nchi isonge mbele. Na mimi nataka niulize kila Mkenya mahali alipo, sote tujue ya kwamba Kenya hii itasonga mbele, itabadilishwa na sisi kama wa Kenya. Sisi ndio tutajenga taifa letu la Kenya. Na ndio sababu hiyo tunasema ya kwamba tunataka tuungane, tushirikiane, tuwe na mipango ambayo itatusaidia kubadilisha Kenya. Because ultimately the business of building the Republic of Kenya belongs to us as the citizens of Kenya. Hatuwezi kungoja watu wengine. Mara nyingi tunangoja wageni, tunangoja pesa za watu wengine, tunangoja shughuli ya watu wengine. Mimi nataka niwaambie wa Kenya ya kwamba taifa la Kenya ni responsibility yetu, ni jukumu letu sisi. Na kila mmoja wetu inafaa ajiulize, kama raia wa Kenya, ni nini mchango wangu katika kupeleka taifa la Kenya mbele. Kabla hujanyosha kidole kusema fulani hajafanya, fulani hajafanya, yule hajafanya, wewe kwanza ujibu swali, ujiulize ni nini kama mwananchi wa Kenya nimefanya ili taifa langu liweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Mimi nawauliza ndugu zangu wa Kenya, tushirikiane, tufanye kazi pamoja.